Simameni sote, msimame sote tafadhali, kuweza kuinua trumbeta za Bwana pia. Baba wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Baba tuko mbele zako, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Angalia Bwana wa majeshi, vijana hao waliopatana na leo Mungu umewaunganisha Baba na wakabidhi mikononi mwako, ili mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba ukawabariki, Baba wabariki, Mungu wa mbingu na nchi wabariki, bariki maisha yao, bariki Bwana nyumba hii waliyeanza leo, Bwana kawabariki. Naomba Mtakatifu usiwapungukie, Bwana Yesu, naomba ukasimame pamoja nao, itimize agano lako, wabariki Mungu katika nyumba yao, wabariki mfalme kila anayolitenda, wafanye kuwa baraka Bwana wa majeshi kwa kila anapoingia na kutoka, na wakabidhi mikononi mwako ili baraka zako zikae juu yao, na wakabidhi mikononi mwako, naweka Baba msana huyu mikononi mwako, naweka Baba mvulana huyu mikononi mwako, naomba baraka zako zikae juu yao, Bwana wabariki, wabariki nyumba yao, bariki Mungu mfalme wa wafalme, naomba ukabariki matumbo yao, Bwana wape uzazi meachila baraka kwa nyumba hii mpya ambayo Bwana siku ya leo umekubali, Yehova. Tunazidi Bwana kuikabidhi kwako, pate kwa mlinzi na kiongozi kwa nyumba hii, ewe Yesu, unayetukuka unatawala kwa ufalme wako, ewe Bwana. Tunasema ni asante kwa Mungu. Nataki Bwana neema yako, rehema zako Bwana zikawashukie nyumba hii, wazunguke Bwana, na utukufu wako na baraka zako Bwana zikaonekane katika nyumba hii. Tunasema asante kwa sababu Mungu umebariki na kuitakasa na kukubali nyumba hii sawasawa na tazia uliomba. Wacha neema yako Bwana na neema zako zikapate kuangaza siku zote machoni mwao wanapoendelea kuishi, Yehova, na ulinzi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.